Msikilizaji wa Simulizi Mix, ni kukaribisha katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kabisa ya mapenzi ambayo inaitwa Bado na Kupenda. Na hii ni sehemu ya pili, lakini kabla hatujaendelea na sehemu ya pili, nikukumbushe tu tulipoishia katika sehemu ya kwanza. Margaret akakata simu, akafungua drawer ya kwenye gari, akatoa picha iliyokuwa na watu wanne. Mmoja alionekana ni Bi Merina Higomba, mama yake Justin kule kijijini. Tena alionekana amenawili na mwenye uzuri wa kipekee, tofauti na kule kijijini alivyochoka kwa kulima. Pembeni alikuwepo mwanaume amemkumbatia, huku wakionekana watoto wawili wamekaa mbele yao. Mmoja alikuwa ni Margaret akiwa mdogo, na mwingine alikuwa ni mdogo sana, ila alifanana sana na Justin, yule wa kule kijijini Migongo. Alipoiangalia ile picha alijikuta anaendelea kulia, huku pia akionekana kama mtu alokuwa anajutia kitu fulani hivi. Popote mtakapokuwepo, mtaendelea kuwa kumbukumbu kwangu. Kama siwezi kuwasahau, nina imani siku moja tutakuwa pamoja. Furaha yetu irejee, maana toka mtoweke ni kama furaha yangu yote imeyeyuka. Maana kama vile dhambi ya usaliti ndio inaniandama, nisameheni. Alisema Margaret huku akitokwa na machozi. Machozi yake aliashiria kama kuna kitu aliwafanyia watu wale. Ilikuwa haijulikani ni kitu gani na kina nani, lakini ilidhihirisha kuwa walikuwa ni watu wake wa karibu sana. Ila kama vile kuna kitu cha maumivu au usaliti alikifanya kwa watu wale. Dakika chache ilikuja gari pale airport, na ndani walikuwepo rafiki yake Doreen na mdada mwingine hivi. Moja kwa moja walikwenda hadi alipokuwa Margaret, maana alikuwa amekwisha waambia. Margaret alipomuona Doreen akatoka ndani ya gari na kumkumbatia, au huku analia sana. Doreen alimjua vyema rafiki yake huyo, kiufupi alikuwa kama ni binti mwenye kugundu kwenye mapenzi. Maana kila mwanaume alompa moyo na mapenzi yake yote, basi aliachwa njia panda kama mbwa hivyo. Hivyo Doreen kama vile alijua tayari rafiki yake huyo keshaachwa. Hakutaka amsimulie. Wakaingia kwenye gari, akamuongoza na yule aliyekuja naye akaendeshe ile gari waliokuja nayo. Safari ikaanza. Njia nzima Margaret alikuwa analia tu. Doreen hakumuuliza chochote. Safari ilikomea Masaki kwenye jengo la kifahari la Margaret. Ilibonyezwa remote ya geti likajifungua. Wakaingia ndani. Doreen alimkokota Margaret hadi chumbani kwake, na hapo ndipo alipomkalisha kwenye kitanda na kuanza kumuuliza ilivyokuwa. Margaret akamueleza kila kitu Doreen, na ukweli Doreen alisikitika sana na kumonea huruma. Licha ya pesa na utajiri aliyokuwa nao Margaret, lakini bado mapenzi kwake ilikuwa ni mtihani. Aliupinga hata ule msemo unaosema mapenzi pesa. Maana kama ni pesa alikuwa nayo, ila bado aliachwa. Tobias ni kama mwanaume wa 15 kuwa naye. Anamuacha bila sababu. Kilichomuumiza zaidi ni hasa pale kila mwanaume alokuwa anampata alikuwa yupo chini kiuchumi. Hivyo alimuinua na kumfungulia miradi, akihisi huenda akampenda na kuzikumbuka fadhila, ila yote yalitokea tofauti na alivyotarajia. Mfano kama Tobias. Alikuwa ni mwanaume alokutana naye anapiga debe Kariakoo kwenye magari ya buza na tandika. Ingawa alikuwa anasomea wanasheria, ila akashindwa kutokana na maisha ya nyumbani kwao kuwa magumu. Margaret alimsaidia na kumpenda kwa dhati, na akampeleka Australia kusoma, lakini ndio kama yale yalomkuta msikilizaji. Ufupi sasa, Margaret imani na mapenzi ilimpotea kabisa. Akaona suluhisho ni kutulia pekee, maana hakuna mwanaume hata mmoja aliyemwamini tena maishani mwake. Basi Doreen aliendelea kumpa faraja Margaret, ila toka siku hiyo Margaret akaapa kutojihusisha na mapenzi milele. Msikilizaji, turudi Kigoma, Tanzania. Zilipita kama sekunde 23, Justin na Domina wamekumbatiana. Wakati Justin amemkumbatia Domina, alisikia mapigo ya moyo ya Domina yakiwa yanaenda mbio sana.
akajishangaa hata yeye mapigo ya moyo wake yakaanza kwenda mbio sana. Wakaachiana wakatazamana usoni. Uso wa Domina ulikuwa una huzuni sana, huku uso wa Justin ukiwa na wasiwasi na hofu. Justin, namuona Margaret anahangaika sana, lakini nina imani siku atapata anachokitafuta, ila hataweza kukimudu. Alisema Domina, ila maneno yale bado Justin hakuelewa chochote. Kwani Domina, Margaret ni nani? Mbona unapenda kuzungumzia kila siku? Kila siku unamzungumzia na kusikia. Aliuliza Justin. Margaret ni adui, na muda stahiki ukifika utamjua vizuri. Pia utamuona uadui wake. Alisema Domina, kisha akamuomba Justin waondoke. Wakaondoka, ratiba ya shule iliendelea kama kawaida. Ila siku hiyo si Justin wala Domina, wote hawakuwa na amani. Domina alikuwa anamwangalia sana Justin kwa huruma, huku muda wote akiwa anampungia mkono kama wakumuaga hivi. Hali ile ya kuangaliana ilizua maongezi ya nafsi, ambapo nafsi ya Domina ilijikuta inawasiliana na nafsi ya Justin. Tena hapo rasmi Domina aliimba wimbo wa majonzi kwa kupitia nafsi yake, ukapenya ahadi kwenye nafsi ya Justin. Siku duniani nikiondoka, hakika na kuona utateseka. Ghafla moyoni nimekuweka, lakini umauti wanyemelea kuniteka. Ni kweli utanikumbuka, tabasamu langu na kucheka, hutoniona tena, ndo mwenzio natoweka. Maneno hayo msikilizaji yalimwingia vyema Justin, naye akamjibu kwa nafsi ya kiwimbo. Nitaishia kukukumbatia, moyoni sitokutoa, nafsini utaelea. Naomba usijepotea, nakupenda malikia, moyo nishakupatia. Maneno yale yalimwingia vyema Domina, pale pale akamwangalia Justin usoni, akajikuta anadondosha chozi. Hakuna mwingine aliyemuona analia zaidi ya Justin. Masaa yalizidi kwenda, hatimaye muda wa kwenda nyumbani ulifika. Kengele ikagongwa na wanafunzi wote wakaenda assembly, na mwalimu wa zam TOD, teacher of duty, akawaruhusu wanafunzi waende nyumbani. Domina na Justin wao mazoea yao yalikuwa ni kubaki shule, ila siku hiyo hakuna aliyejisikia kubaki kusoma. Walikutana tu kidogo kwa lengo la kuagana, lakini bado Domina alikuwa ni mtu wa mafumbo kwa Justin. Yaani alikuwa ni mtu wa mafumbo kwa Justin. Justin, leo kaenda nyumbani, kaangalia kwenye begi la mama yako, kuna picha utaiona. Nadhani picha hiyo itakufumbua kidogo juu ya Margaret na baba yako. Alisema Domina, bado Justin hakujua chochote. Akataka kuondoka, ila Domina akamshika mkono, kisha akamwambia, Justin, kwa sasa nakupenda sana kwa sababu unaniona. Ila usiponiona, naomba unisahau na usinipende tena. Najua hutaniona tena siku utakapomjua Margaret ni nani. Ndio nitakuja kukukumbusha juu ya huyu adui yako. Baada ya Domina kusema vile, aliushika mkono wa Justin, kisha akaubusu na kuondoka. Justin hakika aliachwa nje ya panda, hakuelewa wapi aanzie. Kichwa kilikuwa kizito kabisa. Alipofika nyumbani alimkuta mama yake anafua, hakwenda shamba siku hiyo. Alimsalimia na kuingia ndani, akala chakula, kisha akaelekea chumbani kwake akabadilisha nguo. Baada ya kubadilisha nguo akatoka nje, alimkuta mama yake anapekua begi lake akitoa baadhi ya nguo azifue. Wakati anapekua ikadondoka picha, mara ka upepo kakapita na picha ile ikapeperuka hadi kwenye miguu ya Justin. Justin akabahatika kuiona picha ile. Ilikuwa na watu wanne. Haraka mama Justin akaikimbilia. Justin akainama chini akaiokota. Mama yake Justin akapata kumpora. Hapo Justin ndo akakumbuka kitu. Akamnyima mama yake picha ile, maana tayari alishaambiwa na Domina kuhusu picha ile. Mama, sikupi picha hii mpaka najua ukweli wa picha hii, alisema Justin. Mama yake akashtuka, maana fikra zilimtuma mbali. Ujasiri ule wa mwanaye kautoa wapi? Na ni siri ya miaka 17 sasa ambayo hajawahi kumwambia mtu yoyote yule.
hasa kumhusu mumewe mzee Yohana Makereka. Akamshika mkono Justin akampeleka chumbani kwake. Justin toka utotoni hakuwahi kuingia chumbani humo kwa mama yake. Mama yake alipomfikisha mule chumbani, akachukua ile picha iliyokuwa na watu wanne, wawili walikuwa ni mama Justin kasimama na mwanaume, huku kanawili na amevaa vizuri sana, huku mbele wakiwepo watoto, mmoja wa kike ambaye alifanana na Margaret na mwingine mdogo aliyefanana na Justin. Ufupi, picha ile na ile aliyokuwa nayo Margaret kule Dar es Salaam zilifanana sana msikilizaji. Kama vile ilikuwa picha moja ila ilitolewa na kara ya pili. Mama Justin akaanza kutokwa na machozi huku akiwa na hasira na hofu ya kumwelezea mwanae. Mwanangu, ni miaka 17 imepita toka nikae na siri hii. Lakini leo nitakwambia kwa ufupi juu ya baba yako. Alisema mama Justin akanyosha kidole chake kwenye ile picha kwa ile sura ya mwanaume aliyokuwa amesimama naye. Justin mwanangu, huyu ndiye babako, mzee Yohana Makereka, na huyu ni mimi. Pia huyu mtoto wa kiume ni wewe ukiwa mdogo. Na huyu wa kike anaitwa Margaret, ndiye adui yako namba moja katika maisha yako yote. Maana 89% ya maisha tunayoishi, yeye ndiye chanzo. Tena huyu si adui yangu mimi wala baba yako, bali ni adui yako. Ni adui yako wewe. Tena ni moja ya watu ambao katika dunia hii hawastahili msamaha kamwe. Alisema mama Justin kwa uchungu huku analia. Kwa mara ya kwanza Justin alimuona baba yake. Alifurahi sana na moyo wake ulifarijika kidogo. Lakini bado alikuwa na maswali lukuki, Margaret ni nani? Na kwa nini mama yake amemwambia ni adui yake namba moja? Pia baba yake yuko wapi? Amekufa ama yupo hai? Haraka akamuuliza mama yake. Mama, ni kweli nimemjua baba lakini sijajua kwa sasa yuko wapi. Mama yake akamtazama usoni, machozi yakazidi kumtiririka. Akazama chini ya uvungu wa kitanda chake, akatoka na jeneza lililokuwa limechakaa sana. Justin akashtuka, yani mama yake alikuwa analala na jeneza. Mama yake akamtazama tena mwanae kwa msisitizo. Mwanangu, mimi ni mwanamke jasiri sana. Ninaishi kwa imani. Ni miaka 17 sasa, naishi na mauti. Naishi na maiti ya mume wangu ndani ya jeneza. Sikuwa tayari kumwona mume wangu kipenzi anazikwa na kutoka machoni mwangu wakati nampenda. Niliamua kuishi naye angali amekufa. Ila kwa imani bado naamini ipo siku mume wangu kipenzi ataamka. Ili jeneza ndani kuna maiti ya baba yako, na nimeishi nayo miaka 17 iliyopita toka tutoke huko Dar es Salaam. Sihisi kupenda kumwambia mtu yoyote zaidi yako mwanangu, maana inakuhusu wewe peke yako. Alisema mama Justin. Hapo hapo Justin hofu ikamjaa na woga. Akagundua kumbe baba yake ameshakufa. Mara mama Justin akaanza kutetemeka, akaishiwa na nguvu na kuanguka chini. Justin alimdaka ila naye hakuwa na nguvu za kumhimili. Hivyo moja kwa moja akaenda chini, akaanza kutokwa na povu la njano mdomoni huku akiweweseka. Mara ghafla akatulia tuli na kunyooka. Justin akamtikisa na kumwamsha, lakini hakuweza kuamka tena. Alionekana mgumu na mwili wake ulikuwa wa baridi sana. Akasikia mapigo yake ya moyo yalikuwa yamezima, yani mama yake alikuwa hapumui tena. Mara akasikia sauti toka juu ya paa, ila msemaji hakumuona, ikasema, Justin, ili maisha ya mwanadamu yatimie, lazima akute na matukio, na ukiona jambo lolote limekutokea, basi ujue limepangwa litokee. Ilisikika sauti hiyo ambayo ilikuwa imeambatana na mungurumo wa kutisha. Mara ikatoweka sauti ile, na ndani ya chumba kile ukatawala moshi mzito mweusi uliosababisha giza nene mle ndani. Justin sasa uoga ukamjaa,
ila kama nafsi fulani ya ujasiri ilimjaa na kama kuna mtu alikuwa anamwambia kitu nafsini na mtu huyo alikuwa anamwambia kitu kwa njia ya nafsi alikuwa ni Domina. Justin, maisha ya mama yako yapo katika hatari nzito. Tayari mauti inamnyemelea na ili awe salama uzima wake upo kwenye nafsi ya baba yako. Lifunue jeneza hilo, mama yako atakuwa mzima. Justin kwa woga akalisogelea jeneza lile ambalo lilikuwa linasadikika liliwekwa mwili wa baba yake miaka 17 iliyopita. Hofu ya Justin ilikuwa ndani ya jeneza lile. Angekuta mifupa tu. Kwa ujasiri alifungua. La haula, hakuamini alichokikuta. Aliukuta mwili wa mwanaume umelala huku kama vile umeganda. Ile anafungua tu akasikia mama yake anapiga chafya. Alipomwangalia akamkuta amefumbua macho huku anapumua kwa shida. Mama Justin akajikokota na kuamka. Alikuwa ametokwa na jasho jingi huku akiwa kama alokuwa amechoka sana. Akaenda kumshika mkono mwanae huku akimuonesha ile maiti ambayo ipo kwenye lile jeneza. Mwanangu, huyu unayemuona huyu ni baba yako. Mume wangu kipenzi Ohona Makereka. Huwezi kuamini ni miaka 17 imepita sasa. Mwili huu upo humu. Unajua kwa nini haujaoza? Ni imani tu. Naamini hadi sasa mume wangu anaishi ndani yangu. Na siku moja atakuja kuamka. Pumzi yake itarejea tu. Na hii ni imani na nitaendelea kubaki nayo imani hii. Na kuomba usije kumwambia mtu yoyote uliyoyaona huko ndani. Alisema mama yake huku analifunika jeneza. Justin bado aliona kama maigizo maana hadi wakati ule alikuwa haelewi chochote. Mwanangu, naomba utoke chumbani kwangu, uniache na mume wangu. Bado hujakuwa, siku ukikua utayajua haya unayoyafanya maana yake nini. Kwa sasa sitaki kukuambia chochote, haya uliyoyaona yanakutosha. Alisema mama Justin. Justin akaondoka na kuelekea chumbani kwake. Alikuwa amevurugwa hakika, maana yaliyomkuta yalikuwa mazito kuliko umri wake. Alifika akajiegesha kitandani, mwishowe akalala kabisa na usingizi ukampitia akalala. Akiwa amelala akaanza kuota ndoto za ajabu. Kuna muda aliota yupo kwenye kundi la watu waliokuwa wamevaa mavazi mekundu huku wote wameshika chepe zilizokuwa zinachuruzika damu. Mara ndoto hiyo inakata. Anaota yupo kwenye jeneza anafukiwa kaburini akiwa hai. Anaota mara anakimbizwa na majitu marefu. Ndoto hizo zote zilimuandama akajikuta na weweseka pekee mara akashtuka. Ulikuwa ni usiku wa manane. Hakulala hadi kulipokucha na hata kusoma hakusoma kabisa. Asubuhi aliamka kinyonge sana huku amechoka na hata shule hakuweza kuenda maana alichoka sana. Siku hiyo akapanga kutokwenda shule kabisa, angeenda siku iliyofuata. Basi msikilizaji, upande wa shuleni, katika ofisi ya walimu, wote walionekana wana majonzi. Kila mwalimu siku hiyo alikuwa hayuko sawa. Baadhi ya walimu wa kike walishindwa kuvumilia hali ile, wakawa wanaangusha vilio tu ofisini. Wanafunzi wote walikuwa hawaelewi nini kimetokea, walikuwa njia panda. Mara kengele ya dharura ikagongwa na wanafunzi wote wakakusanyika asembo. Walimu wote walijikokota kivivu kwenda pale huku wengine wa kike wakishindwa kwenda pale asembo. Mkuu wa shule Sir Jackson Macha alikuwa mtu mwenye huzuni kali. Mwalimu mkuu msaidizi yani second master ndiye akasimama kuongea pale akiwapo wanafunzi taarifa mbaya iliyowashtua wanafunzi wote. Nalazimika kusema kwa Kiswahili ili wote tuelewe. Shuleni hapa tumepata msiba. Tumefiwa na mwanafunzi mwenzetu wa kidato cha tatu, Domina Jackson Macha, mtoto wa mkuu wetu wa shule. Amefariki usiku wa kuamkia jana. Aliumwa kichwa ghafla na hatimaye akapelekwa zahanati ya kijiji. Lakini akiwa anafanyiwa matibabu akaaga dunia. Kazi ya Mungu haina makosa. Mungu alitoa, sasa ametwaa. Alipofika hapo akashindwa kuendelea, akajikuta anatokwa na machozi.
Wanafunzi wengi walisikika huku wa kike uvumilivu kiwashinda. Wakaangua vilio kwa sauti. Baba yake naye alikuwa akibubujikwa na machozi. Mary hata hakuonekana pale eneo la shule, alikuwa nyumbani anapepewa tu. Tayari alikuwa amekusha zimia zaidi ya mara tatu na alikuwa haamini kama kweli dada yake kipenzi amefariki. Lakini kila alipozinduka mtu alokuwa anamtaja wa kwanza ni Justin. Tena alimtaja kwa shari sana na chuki. Justin na mamake wamemloga dada yangu, alikuwa anasema Mary huku analia kwa hasira sana na chuki juu ya Justini. Basi shuleni, baada ya mwalimu kusema vile, aliwaruhusu wanafunzi warudi majumbani wakajiandae, kisha wangerudi kwa shughuli ya mazishi ambayo ilikuwa imepangwa akazikwe kwao huko Manyovu. Hivyo wanafunzi wangekuja kumuaga tu marehemu halafu mwili usafirishwe. Kabla wanafunzi hawajaondoka, lilitokea tukio lililowashtua wengi, ambapo Mary alikuja shuleni pale na panga huku analia na kumulizia Justin. Siku hiyo Justin hakuwepo shule, hivyo Mary hakumpata, na hapo ndipo alipoamini kama Justin amemroga dada yake. Ndio maana hakutokea shule, alikuwa anajua alichokifanya. Msikilizaji, kama ujuavyo, shule ina watu wengi wenye tabia tofauti. Baadhi waliamini kweli Justin atakuwa amemroga Domina ili afaulu mitihani yake vyema. Wanafunzi wote pale walikawa wanamjadili Justin kwa habari tofauti. Wengi waliamini, maana siku hiyo Justin hajatokea shule. Hivyo waliamini anajua alichokifanya, ndio maana hakutokea. Habari zilizagaa shuleni hadi zikaenda kijijini. Maana wanafunzi hawakuwa na dogo, walipofika majumbani waliwaambia wazazi wao. Mtu pekee aliyekuwa haamini ni Samuel au Sam. Maana alimjua vyema rafiki yake huyo. Alikuwa ni kijana mwenye busara nyingi. Waliporuhusiwa, yeye alikwenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa kina Justin. Alimkuta kalala, maana alikuwa bado kichwa chake hakiko sawa. Sam alikuwa ni mtu mwenye huzuni sana, na hilo Justin aliliona. Jambo ambalo hakulizoea kwa rafiki yake huyo. Vipi Sam, kuna nini? Mbona kama vile hauko sawa? Alafu vipi mapema sana? Hujaenda shule? Shule nimeenda, ila tumerudishwa, kuna msiba. Msiba? Msiba wana tena? Justin, najua wewe ni mwanaume na umuombe ujasiri. Domina amefariki usiku wa kuamkia leo. Justin akatoa macho kumwangalia Sam kwa msisitizo, huku akiwa haamini kilichosemwa. Akaganda sekunde 29 bila kusema lolote. Akauliza kwa mkazo tena wa kutaka kusikia kauli ile. Unasemaje Sam? Sam akagundua kitu kwa Justin. Akajibu tena kwa ujasiri. Domina amefariki usiku wa kuamkia leo. Na hivi tumepewa ruhusa turudi majumbani. Baadaye tunarudi kuaga mwili wa marehemu, maana maiti inasafirishwa kwenda kwa Manyovu. Justin akajikuta anaanza kutetemeka mwili wote. Ubongo wake ukawa unaleta picha za Domina, huku masikio yake yakiwa yanasikia kauli na maneno yake matamu. Akamwangalia Sam kwa mkazo. Akahisi mwili unaishiwa nguvu. Akaanguka kitandani na kupoteza fahamu pale pale. Sam akataharuki. Akamwamsha, lakini Justin hakuweza kuamka. Akatoka nje akaenda kumuita mama yake aliyekuwa anaosha vyombo. Mama akataharuki kumkuta mwanawe katika hali ile. Ikabidi yeye na Sam wampeleke kwenye zahanati ya kijiji kwa usalama zaidi. Basi upande wa pili muda ulizidi kwenda, na maandalizi ya kusafirisha mwili wa marehemu Domina yakawa yamepamba moto. Wanafunzi walirudi shule kwa ajili ya kuaga mwili wa rafiki yao. Gumzo bado lilikuwa kwa Mary, ambaye muda wote alikuwa analalama juu ya Justin. Ilibidi wamtulize, maana baadhi ya walimu watu wazima hawakuamini maneno yake ya Justin kumroga Domina. Hivyo uvumi huo ulibaki kwa wanafunzi tu. Hasa ukiangalia aina ya kifo alichokuwa amekufa Domina, kilikuwa ni kifo cha ghafla, tena cha kuumwa kichwa tu. Msikilizaji, watu wengi huamini mtu aliyekufa kwa kuumwa kichwa ghafla, basi huyo anakuwa amechukuliwa na wachawi msukule.
Mwalimu Jackson Macha hakuamini hayo, bali alijua mwanaye amekufa kwa mipango ya Mungu. Maana upande wake alikuwa hajawahi kuamini wala kutumia nguvu za giza. Na hicho ndicho kilisababisha kuachana na mkewe, mama yake na kina Mary na Domina, kwani yeye alikuwa ni mtu wa ushirikina sana. Na mumewe hakupenda hivyo vitu. Aliletwa daktari pale shule akamchoma sindano ya usingizi Mary akalala, maana alikuwa anavuruga sana. Harakati za kuuaga mwili wa marehemu zikaanza. Walianza wanafunzi wa kidato cha tatu kumuaga rafiki yao. Vikafuata vidato vingine. Wakafuatia walimu baadhi, hatimaye zoezi likaisha. Wakati yote yanafanyika, upande wa Justin alikuwa katika hali mbaya baada ya kupoteza fahamu. Alikuwa na weweseka tu, huku ndoto za kutisha zikiwa zinamuandama. Wakati wote mama yake na Samuel walikuwepo hapo karibu naye. Shuleni baada ya tukio kuisha, ilikuwa imeshaandaliwa gari kwa ajili ya kusafirisha mwili. Karibia walimu wote waliondoka na baadhi ya wanafunzi. Hatimaye wakaondoka hadi Manyovu. Wakati hayo yote yanaendelea, Sharifa alionekana mwenye wasiwasi, ila baada ya kuondoka tu akaenda kuzoa udongo ambao matairi ya gari yalianza safari. Akautia kwenye mfuko wa sketi akakimbia haraka chooni. Alipofika kule akasema baadhi ya maneno kwa kimya sana. Mara akapotelea pale. Alikuja kutokezea kwenye msitu mkubwa ambao walikuwepo watu wengi wamevaa kaniki rubega. Walipomuona wakainama chini kama kumsujudia, naye akainama kuwajibu. Kisha wakagunganisha makalio, wakashangilia. Kimya kikatawala na Sharifa akauvunja ukimya ule. Tayari nimeshaleta udongo na mtu wetu anaenda kuzikwa na kila kitu nishakamilisha. Masaa mawili tutakuwa na msukule wetu. Alisema Sharifa, wale wachai wote wakafurahi na alikuwepo pia na mama yake Sharifa mwenyewe. Wakaanza kuimba nyimbo huku wakigonganisha makalio yao. Ghafla wakapotelea. Sharifa alikuja kutokea kule kule chooni alipopotelea. Shuleni majonzi yalitawala, hakuna aliyeweza kujisomea. Wanafunzi wa Mbeya walikuwa wakimjadili Justin, maana hadi tukio zima linatokea yeye hakutokea shuleni hapo. Hivyo wakawa wanaamini maneno ya Mary. Msikilizaji, baada ya mwili kusafirishwa, walimkuta mama Domina tayari yupo msibani, maana alishapewa taarifa juu ya kifo cha mwanae. Yeye hakuamini kabisa na imani yake pekee ilimpeleka kuwa mwanae karogwa sio bure. Hivyo kabla hata ya kuja kupokea mwili wa mwanae, alishawasiliana na mganga wake wa mkongo wa huko Nyarugusu, kambi ya wakimbizi. Mganga huyo naye alikuwa mbioni kuja kwenye tukio la mazishi. Hatimaye mwili ulisafirishwa na mama akaupokea. Mama Domina aliona tofauti kabisa juu ya mwili wa mwanae, maana alionekana anatokwa na machozi kama analilia kitu fulani kisitokee. Kila kitu kiliandaliwa, lakini kabla hawajamzika Domina, mama yake aligoma akidai asubiriwe mjomba wake aje amuage. Hawakuwa na kipingamizi, ikabidi siku hiyo ya kwanza waahirishe mazishi ya Domina. Lengo la mama Domina lilikuwa ni mpaka mganga wake mkongo afike ndo wauzike. Kweli kesho yake yule mganga aliwasili, na mganga huyo ndiye yule aliyempa dawa mama Domina akiwa hazai mpaka akamzaa Domina. Baada ya kufika alipelekwa chumba cha maiti. Alipofika mule akajifungia peke yake. Akaufunua mwili wa Domina ulipokuwa umelazwa. Ghafla akaona wanagawanyika Domina wawili, na mmoja akaamka na kwenda ukutani akapotelea, na mwingine akabaki amelala kama maiti ilivyokuwa. Mganga akacheka sana. Mimi ndio niliyekuleta kwenye hii dunia, hivyo hauwezi kunikimbia Domina, na hata waliokuchukua hawataweza kukutumia. Alisema mganga yule kwa rafudhi ya Kikongo. Kwa sasa sitofanya lolote, ila nasubiri waliokuchukua wakutumie. Hapo ndipo watanijua mimi ni kironge wa kironge. Alisema yule mganga akatoka mule ndani.
akawaita watu wote pale waliokuwa wanasubiri mazishi yafanyike, wakakusanyika na kumsikiliza. Ndugu zangu, mtaniwia radhi kwa haya nitakayoongea, hasa kwa wale wenye imani tofauti. Najua wote mnamjua mtoto Domina amekufa. Ila huyu hajafa kifo cha kawaida. Amerogwa na wanafunzi wenzake. Kuna wanafunzi mmoja amemloga. Kwa kuamini aamini na asiamini ashikilie imani yake ya kile anachoamini. Sitaki nimtaje huyu mtu, ila ameroga wanafunzi wengi shuleni. Nadhani kila chenye mwanzo kina mwisho. Na mtu wa mwisho kumloga Domina hatoroga tena, maana alichokifanya ni kosa kubwa. Na mtabiria siku 90 nayo mauti utamkuta. Mimi ndio mganga kironge, nikitabiri kitu kikashindwa kuwa, basi ni chinjwe hadharani na kichwa changu kikatupwe kwenye ziwa Tanganyika. Zikeni, ila siku 90 alomuua Domina atajulikana. Alisema mganga, watu wakaanza kuguna, wengine wakisema kwa chini chini. Baadhi ya wanafunzi waliokwenda kule wakaanza kuamini kama kweli Justin amemroga Domina. Na yeye baada ya siku 90, yani miezi mitatu ijayo, angefariki. Mary aliyasikia vyema maneno hayo, na chuki yake kubwa ilikuwa kwa Justini. Yani alimuona adui namba moja katika maisha yake. Maana amempotezea dada yake kipenzi aliyekuwa wamekwisha zoeana kila kitu. Basi mazishi yakafanyika na Domina akapumzishwa kaburini kwenye makazi ya milele. Wakati Domina anaingizwa kaburini na kufukiwa na udongo wa kwanza, huko upande wa Justini alishtuka ghafla na fahamu zikamrejea. Akaamka kitandani lakini hakuwa na nguvu. Akajishangaa, maana kuna kitu kama kilimwambia fumba macho. Akajikuta amefumba. Hapo akaiona taswira ya picha ya Domina kama anampungia mkono wa kumuaga. Akaisikia sauti ya Domina nafsini kwake ikimwimbia wimbo mzuri, huku Domina anatokwa na machozi. Mungu hukupa unachostahili, hakupa unachotaka. Nafsi inatengana na mwili, naamini nitakukumbuka. Lakini utabaki na kitendawili, nafasi nani kushika? Naomba hilo usijali, maana Mungu ameshamweka. Najua anakuacha wewe, nakuacha mwenyewe. Ila anakuja kupendaye, hutuamini kama ni yeye, maana anachuki na wewe. Justini kwa heri, hii ndio nafasi yangu ya mwisho kuongea na wewe kwa njia ya nafsi. Hutoweza tena kuniona maishani mwako. Pumzi, hisia, mawasiliano, upendo na kumbukumbu vyote vimepotea. Tutaonana paradiso. Alisema Domina kisha akapotea kichwani mwa Justin. Justin akakurupuka na kujikuta anamuita kwa sauti Domina, maana hakupenda apotee machoni mwake. Ndio kwanza alikuwa amempa moyo. Hapana Domina, usipotee. Alijikuta analalama Justini kwa sauti kubwa ambayo iliwastua Samueli na mama yake waliokuwa nje, wakakimbilia alipokuwa Justin. Justin alikuwa analia tu, akamkumbatia Sam. Sam, hivi ni kweli Domina ametoweka machoni mwangu? Itaishije sasa katika ulimwengu huu? Si bora nife. Aliendelea kulalama Justin. Mama yake mwenyewe aliishia kulia tu, maana aliujua ukaribu wa Justin na Domina. Tayari alishawatabilia kitu ambacho kingetokea endapo wangeendelea. Ingawa Justin alikuwa bado haamini, ila alitamani hata kwenda kumzika Domina. Hakujua kama mazishi yameshafanyika siku hiyo. Kidogo hali yake ilitia moyo, hivyo akaruhusiwa. Yeye na mama yake pamoja na Sam wakaenda nyumbani. Sam baada ya kumfikisha nyumbani kwao, yeye aliondoka, maana toka jana yake hakwenda nyumbani kwao, ingawa alishatoa taarifa, alikwishajua alipokuwa. Kesho yake Sam ikabidi ampitie Justin ili waongozane shuleni, maana bado kichwa cha Justin hakikuwa vizuri. Justin alipofika shule alishangazwa na wanafunzi wenzie, maana kila alipopita aliangaliwa sana. Mwanzo alihisi labda kwa kuwa Domina alikuwa ni mtu wake wa karibu na hajatokea kumzika wala kumuaga. Ila alikuja kugundua kitu, kumbe watu walikuwa wanamsema juu ya kumroga Domina. Makundi madogo madogo ya wasichana wa Mbeya na baadhi ya wavulana wakawa wanamuongea Justin.
Wapo baadhi walianza kumtenga na hata darasani, baadhi ya wengine wakakaa kando naye. Sam pekee ndiye alimjua vyema Justin. Hivyo akawa haamini kama Justin anaweza kufanya kitendo kile. Akawa ndo rafiki aliyempa faraja siku hiyo, maana karibia wanafunzi wengi walimtenga na kumuogopa. Siku aliona chungu. Hadi wanaelekea nyumbani alikuwa haelewi, maana kichwa chake kilikuwa na mawazo mawili ya kusingiziwa kumloga Domina na kumpoteza Domina. Kwa mara ya kwanza Justin akauona wakati mgumu katika kipindi chake cha maisha, maana hakuweza hata kujisomea. Zilipita siku tatu na kule Manyovu wakatandua msiba. Na walimu baadhi ya wanafunzi wakarudi wote. Mwalimu Jackson yeye alibaki na mwanae Mary kwa ajili ya shughuli za kimila. Siku ya nne ndipo walimu na wanafunzi walioenda kule kumzika Domina waliwasili shuleni. Wanafunzi hawakuwa na dogo. Wakaelezea wenzao matukio yote yaliyotokea kwenye shughuli ya mazishi na jinsi mganga Kironge alivyosema kwamba Domina amerogwa na aliyemroga ni mwanafunzi na baada ya siku 90 angekufa. Watu wakaanza kumtazamia Justini na kumtabiria kifo baada ya hizo siku 90. Justini ukweli alikosa amani siku 4 hizo baada ya kifo cha Domina. Alisema yeye tu na hata wanafunzi wenye hasira kali walikuwa wanampiga na kumgombeza. Bado hakujua kwa nini yote yanamkuta, maana toka aanze shule hakuwa ameambiwa yeye ni mchawi. Na kilichomuuma zaidi ni pale walipomwambia kuwa yeye na mama yake ndio walishiriki kumuua Domina. Msikilizaji, upande wa pili, Sharifa na wachawi wengine walikwisha uchukua msukule wao ambaye ni Domina. Sasa ni siku ya nne toka uchukuliwe. Lakini msukule ule uliwashtua sana, maana kila walipoukata ulimi wake siku iliyofuata walikuta umeota. Mama Sharifa ni mwaka wa 43 sasa toka aingie kwenye uchawi, ila hakuwahi kukutana na maajabu yale. Hofu ilianza kuwatanda wachawi wote, wakaona endapo wataufunga msukule ule basi ungewaletea mabaraa. Wakapanga kumla nyama ili wamuue sasa rasmi. Kifo halali tofauti na kifo kile alichokufa. Bado msukule wa Domina ulizidi kuwaacha bumbuwazi wa chawi, maana kwenye paji la uso ilichora namba 90, tena kwa wino mwekundu, yani damu. Hakujua ana maana gani na nani alimwandikia namba zile. Lakini walikuja kugundua kuwa namba hizo 90 ni siku ambazo mkuu wao wa wachawi kutoka Nigeria angekuja na wachawi wote wangekutana katikati ya ziwa Tanganyika. Kwa kuwa msukule wa Domina uliwasumbua sana, wakapanga wangemchinja siku hiyo hiyo na nyama yake aile mkuu huyo wa wachawi. Lakini kuna muda uso wa Domina uliwaoneshea baadhi ya matukio ya mbele wachawi wote. Kuna kipindi ulionesha kundi kubwa la wachawi wakikimbia huku wakiwa uchi, wanateketea na moto. Mara inakuja picha ikimuonesha Sharifa amekufa na mwili wake ukiwa umeoza na kutokwa na funza. Pia ikaonesha na picha ya Justin ikitabasamu na kufurahi huku amemkumbatia Mary, wanacheka kwa bashasha na furaha. Wachawi wakashindwa kuelewa Domina ni msukule wa aina gani. Msikilizaji, mpaka hapa tumefikia mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri kabisa Bado na Kupenda. Simulizi iliyoandikwa na Nasra Abdullah na kusimuliwa kwako na mimi Victoria Bochuma kutoka hapa Simulizi Mix. Unaweza kutupata kwa simu namba 0677062012. Mwendelezo wa sehemu ya tatu utaipata hapa hapa Simulizi Mix. Usisahau tu kusubscribe katika YouTube channel yetu.